Leo tupo Lindi. So excited. Sijawahi kufika Lindi mimi mwenyewe, na obviously Bongo Star Search mwaka huu was EBSS, ndo mara yetu ya kwanza kuja Lindi. Na matumaini mengi, sijui kitatokea nini, hatujawahi kufika hapa, lakini nimeshaona turnout hapo nje. Wavulana ni wengi kuliko hata wasichana, lakini tutawa tu, leo ndo siku ya kwanza, tuone itakuwaje.